Habari yako mzee? Mzuri sana. Asante kwa kunipatia lift. Nimetafuta mtu wa kunipea lift. Uh-huh. Madam, asante kunipatia lift lakini kagari kako kako chini. Karibu. Yeah. Hii gari ni yangu peke yangu. Sibebagi watu wengi sana. Ni mizigo tu. Lakini sijui kama kanaweza kibia. Oh, yaani wanaita haka. Hii gari najua uliogo madam. Ukitaka kujua gari mzuri ni gari iko na sunroof. Sina ubaya, nasema tu, unaona gari kama hii? Hii ni gari inaweza kusaidia kwa maisha. Gari iko na sunroof. Wewe utasaidiwa na hii? Mimi najua madam Musa, siwezi nunua gari alafu niende nikaipaka kwa nyumba ya kukoboa. Umejenga wapi? Sijajenga, lakini unajua Mungu hajasema nijenge. Unajua ndio maana unaonaga watu wakibomolewa nyumba hata iko kwa barabara sababu alijenga kama Mungu hajasema. Kaya yebu enda pole pole. Mimi naweza penda tuchikwa na mapolisi. Sasa ni nini mbaya na wewe?